sema dini yangu. Wenzenu mimi, wenzenu mimi ninaipenda dini yangu. Unasemaje? Dini yangu. We, dini yangu. We, wenzenu mimi ninaipenda dini yangu. Una uhakika? Dini yangu. Acha bwana. Dini yangu. Wewe, wenzenu mimi ninaipenda dini yangu. Una dini gani na hautendi haki? Eti una dini na umejaa unafiki. Dini ya kweli ni kuwa na imani, kuacha dhambi, kujali wahitaji. Dini ya sasa imekuwa kama chaka, wanaochapa dhambi ndiko wamejificha. Mchawi wa kwanza ndo mzee wa kanisa, na nikaiba pesa za ujenzi wa kanisa. Ana wake wawili kiongozi wa kanisa, ukikemea dhambi badani anasusa. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6 mstari wa 5 ukaombe toba. Ole wangu mimi mana nimepotea, ni mchafu wa kinywa kama nimeniponza. Ukiambiwa tubu eti nimebatizwa, umebatizwa nini na pombe unakunywa? Unaringia pesa kiroho umechoka, tunakuhumilia ila tumekuchoka. Ukiambiwa tubu eti nimebatizwa, umebatizwa nini na pombe unakunywa? Unaringia pesa kiroho umechoka, tunakuhumilia ila tumekuchoka. Dini yangu, dini yangu, jamani ye, wanasema dini yangu, makahaba wanasema dini yangu, jamani he, dini yangu, dini yangu, dini yangu mimi, dini yangu, kila mtu anasema dini yangu, nina dini yangu, dini yangu. Aha. Tatizo sio dini, tatizo wenye dini. Siku hizi kwenye dini, eti kuna mabosi. Hata wafanye dhambi mchungaji hawagusi. Wamemuacha Yesu, wanasipia dhehebu. Habari zao mbaya ziko kila sehemu. Akitoa mchango, aweko kwenye bango. Jina lake litajwe muda wa matangazo. Ukitaka ahame, mtoe kwenye cheo. Wakati wa maombi, wanatimua mbio. Amepiga mkewe, damu imemwagika. Ibadani katulia, utasema malaika. Wameweka vikao kumsema mama Esther. Hao kanisani ndo wanaongoza sifa. Waimbaji wanaimba na wamelewa sifa. Wanakata viuno heti bwana ni wasifa. Heti kwani dini inaruhusu kulewa? Jana walikesha baa, leo wako kwa ibada. Ah, wasishangae kwanza mimi. Kwanza mimi nimesha batizwa tayari. Nimesha kuwa mkristo. Wanajifanya wanataka tuokoke. Kuokoka kitu gani bwana? Kwanza neno linasema roho ilazi, mwili ni dhaifu. Ah, potele ya mbali. Nina dini yangu. Wee. Nina dini yangu. Nisha sema. Nina dini yangu. Minisha batizwa. Nina dini yangu. Kwa nini? Nina dini yangu. Mbele kwa mbele. Nina dini yangu. Piga pombe. Nina dini yangu. Eh. Yeah. Nina dini yangu. Nina waonea huruma. Nina dini yangu. Moyo wangu unauma. Nina dini yangu. Nina waonea huruma. Nina dini yangu. Una dini yako ma. Nina dini yangu. Itakupeleka wapi? Nina dini yangu. Mpe Yesu maisha. Nina dini yangu. Yesu wakubadilishe mpendwa. Nina dini yangu. Yesu wakutetee. Nina dini yangu. Una dini yako sawa. Mpe Yesu maisha. Hey. Hivyo ndivyo ambavyo watasema watu wakati tunapowauliza habari ya kumpa Yesu maisha. Kila mmoja atasema mimi nina dini yangu. Wengine watasema nimebatizwa mahali fulani. Wengine watasema nimepokea kipaimara. Wengine watasema nimebatizwa maji mengi. Wengine maji machache. Lakini ndani yao matendo ya kumtukuza Mungu hayapo. Mpendwa wangu sikiliza. Unayoyafanya hayo hayana kibali mbele za Bwana. Hata kama una dini yako nzuri sawa, lakini okoka, mpe Yesu maisha. Neno la Mungu linasema itafika wakati watu watasema tulitoa pepo kwa jina lako, lakini Bwana atasema ondokeni kwangu siwajui, maana mmekuwa kama watu msio na maana. Kwa
nini mpendwa ufanye kazi ngumu? Na uwe mtu wa kukataliwa? Fanya kazi ya Mungu kwa imani. Mpe Yesu maisha. Badilisha maisha yako. Dini haita kusaidia chochote. Umengangania dini, umekamata dini, lakini mpaka leo hali yako ni mbaya. Inaumiza sana kuona wazee wa kanisa walevi, wazee wa kanisa wanakunywa pombe, waimbaji ndio wazinifu wakubwa. Kanisa limeharibika. Dini mpendwa, sio ya maana kama Yesu aliye hai. Mungu awabariki sana. Amen.